ukatamani uone utazame sura ya bibi yako. And because miracles do happen, Deno. Hii ilikuwa usanii. Siwezi tamani kuona mama. Haki hapana Deno. Na mimi ushinda nikiambia watu ya kwamba mimi ni grow up. Yes. Mimi sikujua ya kwamba sioni. Open up with Katumbi. Hello guys and welcome all to our new show, and this is a new show by the way. Nataka mshike hii jina, mkiniona mnajua tu ni waletea show gani. Open up with Katumbi. Every time naona Lioness amepita mtaa ama Simba Jike amepita mahali popote unajua ni Open up with Katumbi. On today's episode, on today's show, I'm having a very special guest, jamani. Najua you guys, hamtaamini nimemtoa wapi, lakini nimemtafuta. As you can see, tumekaa kwa backyard ya nyumbani kwake. Imebidi nitoke kwangu, mahali mnajua naishi, hadi nikuje kwake nikimtafuta. He's an award-winning artist. Apart from that, akona hit songs mingi sana, nikianza hapa hatutamaliza leo. Situpunguze jamani maneno mingi, nimewaletea special guest and he goes by the name Deno mambo. Uko aje? Jamani. Katumbi mwenyewe. Umeniambia biende since Katumbi ni kama yai. Kikuyu ni kama yai. Katumbi. Hadi Kikamba ni mayai. Karibu sana. Nimekutafuta hadi nikajileta kwako Deno. Unanipea punishment. Mayai kuna kwanga na ya kienyeji na ya upi. Sasa inakaa ni ya. So nitakubanisha yangu ni gani? Kwa inakaa kienyeji. Unajua kienyeji inakwenda iko strong. Iko strong. Kuliko broiler. Hiyo ingine bana ni ya upepo. Inaitwa baruhu. Aki Deno wewe. Yes. Wazoa Katumbi ni kama yai ya kienyeji. Kama yai ya kienyeji. Sasa kusamea. Anyway, uko aje? Niko poa sana. Yes. Umepotea hadi kabidi nijilete kwako. But nimefurahi. You have a very beautiful home. Thank you so much. Hata mali nimekaa na feel yes, kuko relieved, kumetulia vizuri. Kumetulia? Kuna mtu alikuwa ananiambia hakuna kelele ya watu wa Marimani. Tunabadilisha nguo na viatu. Karibu. Dawa ya mende. Karibu sana. Thank you so much kwa kunikaribisha. Thank you so much kwa kunikaribisha huku kwako. Nimeshukuru pia kwa kunikaribisha. Na mtazamaji anakuangalia angetaka kujua who is this Deno Music? Deno Music. Deno Music ni mimi. Ndio wamekuona sasa Ndio huyu mmemuona kijana ana miaka nyingi lakini kitu naweza kuhakikishia ni kwamba amepita kukua youth. Mzee. Hata wanaona kwa mkono. Ni mkono gani? Amepita kukua youth. Si youth. Si ana mtu alizaliwa Kangemi. Kangemi moja ya Nairobi. Hii moja ya Nairobi. Deno acha. Unasikia nikisema Kangemi nikazaliwa. Hata mwangaza sikuwahi kuja kuona. So mimi nilizaliwa Kangemi. And huko ndio mtaani Ushago. Nyinyi mkipanga safari ya kwenda huko wewe unapanganga huko Kangemi. Mimi sipangi safari. Huko tu Nairobi. Nakimbia Kangemi. Basi nafari kutembeze kwetu huko. Niko na Makueni, niko na Machakos. Ndio nikuonyeshe vile Ushago. Environment ya huko kuna jua. Acha huko kumetulia hivi. Wote. Sasa mimi upita wote, naingia tena Kadhonzweni. Yaani mimi nimetoka kule Ushago deep. Nyinyi ndio watu mlikuwa mnatutolea zile wimbo za Maboloni Mbozi. Ni ngomboa. Na ndakuchapa. But anyway, ukajipata Kangemi. Sitasema the specific location yenye tuko hapa hivi Sitasema niko nyumbani but sitasema ni nyumbani wapi. Mbona ukaamua basi usettle huko? Huku sasa kumetulia. Alafu najua sasa huku niko Wamasai. Huku niko Wamasai. Sasa mimi niko Kajiado North. Kajiado North, ni Kajiado North. Yes. Constituency. Na tuko Kajiado County kwa jamaa anaitwa Joseph Olelenku. Mtu asiye. Ndio huyo sasa governor wetu. Okay, Deno, as I was introducing nimeambia fans wangu you are the face of people enabled differently in our country
Pia kuna mtu wajuange amekujua tu juzi, you can tell them ulizaliwa hivi ama ili happen wakati. Mimi nilizaliwa bila uwezo wa kuona. And na mimi ushinda nikiambia watu ya kwamba mimi nikigrow up, mimi sikujua ya kwamba sioni. Kwa sababu pia wazazi wangu hawakuniambia mimi sioni. So mimi niligrow kama mtoto wa kawaida. But nilikuwa nashangaa ni kwa nini mambo huwa yanafanyika. Nilikuwa nashindwa ni kwa nini watu nikitembea peke yangu vitu ziko kidogo zinakuwa bump hapa kule na bongo. But tukiwa tunatembea na mtu tuko sawa. So hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana, but sikuuliza. Mimi nilikuwa nafikiria sote tuko hivyo. So until I joined school, Thika School for the Blind, ndio nikakuja nikarealize ya kwamba kuna tofauti ya mimi na labda mtu mwingine ambaye ako na uwezo wa kuona. Na nikaanza kujikubali katika hiyo hali. Yeah, but as you can see, you are very strong, no kubali. Hiyo ni kitu ya kitambo, so lazima ukubali. Haya. Mimi sasa ndio nawaangalilianga stima zikipotea mimi nasemaga. Mimi ndio nakuanga ninja. Huko stima zikipotea hawezi jua muiko iko wapi, mimi ndio najuanga. Wewe ndio unajuanga jishazoea. Haya, most of the Kenyans walikujuanga through yako na Daddy Owen ya mbona mbona si ndio maybe how did you meet with Daddy Owen? Daddy Owen tulikutana kwa interview kama hii tu. Tulikutana kwa interview ya TV. Na tukikutana mimi nilikuwa najua nilikuwa natamani siku moja nifanye ngoma na Daddy Owen. Na nikaona hiyo ni chance. Na unajua mimi si mtu nachezeaga chance. Tukikutana naye unaanguka nayo. Nitatumia chance, nitaanguka nayo mbaya. So mimi nikamwambia nataka kufanya ngoma na yeye. Nikachukua namba yake na akachukua yangu, nikasave kwa simu yangu 1100 Nokia hizo time. So and mambo ika happen tukajipata tumefanya mbona. Wakenya wakaikubali. Haikuwa rahisi lakini tulifanya. Wakenya wakaikubali. Maybe unaweza tuambia kuna vile hiyo ngoma ilibadilisha maisha yako? Si ndio maana unanijua leo. So hivi kama si mbona tungekujua leo. Unanijulia wapi? After that bado at least mimi nasemaga ilinipatiaga platform. Yenye mpaka leo haiwezi watu huaga hawanikumbuki sana kwa vitu zingine nyingi. Wengine wanakumbuka mbona. Wanaweza kuwa nikumbuki kwa vitu nyingi nilifanya ama michango nyingi ambazo nimechangia kwa hii industry, lakini wanakumbuka kwamba mimi wanajua Deno sababu mimi ni mtetezi wa haki za watu wanaoishi na ulemavu. So mbona pia iliniweka kwa the right place ya kuwatetea. Haya, wakati huo wimbo ulienda viral na kila mtu akautambua na akaukubali. Wewe na Daddy Owen mlianzisha award ya Malaika Awards. Labda hata ushasahau nataka research. Sijakujua jana. Umefanya research. Hiyo Malaika Awards mkianzisha ilikuwa aim yake ni gani? Malaika Awards it's wacha nikucorrect niseme yeye ndiye alianzisha. Kwa sababu mimi tu tulifanya wimbo inaitwa Mbona. So out of that alianzisha award inaitwa Malaika Tribute Awards ya kuweza kuaward watu ambao wanafanya vizuri na wako na disability. Watu ambao wanajitegemea, watu ambao wanafanya vitu tofauti. Unajua society imezoea kwamba mtu ambaye anaishi na ulemavu hajiwezi. Kweli. Lakini sasa Malaika Awards I think ilikuwa inaonyesha watu ya kwamba hawa watu wanajenga mabaiskeli, wanajenga nini, wanajitegemea hapa kule. So ilikuwa inafanya hiyo kazi. Kweli. Na kweli ilitusaidiaje sisi kama society? Malaika. Hiyo sasa labda Daddy Owen atajibu vile nisaidia. Kwa hivyo nitafuta Daddy Owen. Mkipatana, lakini mimi najua kwamba at least with Mbona and Mbona campaign watu walijua ya kwamba persons with disabilities ni watu ambao
wanaweza kujitegemea if given that opportunity. Ni watu wanajisimamia, ni watu wanapendwa, wanaoa, wanaolewa. Tukuje hapo sasa. Wanafanya makazi hata kwa maofisi na wanatengeneza organizations kubwa ambazo zinatajika kwa hii country, kwa hii country. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ilichangia inclusion. Umetaja hapo sasa nikakumbuka. Deno niliona ulifanya harusi. Hivi mtu anatazama angetaka kujua how is mnaendeleaje? Tuko sawa. Miaka 9 sasa. 9 years. Tuna watoto wawili. Na tunasukuma maisha. Hivi utuguzie tu kidogo. Mlipatanaje? Kupatana tulipatana tu kwa hii nchi tu. Hapo unajua sasa tukipatana naye nilikuwa nimetoka kwenye relationship nyingine. Ukipatana sasa na huyu wife uko naye sasa hivi. Na nilikuwa ninataka kujaribu kama inaweza ingiana. Uko kwingine kwani ulikuwa umefanywa nini? Ama uliamua tu utoke tu hivi? Vitu we are amicably separated. So unajua ikifika mtu asiye wako si wako. Kweli hata mjaribu aje haitawezekana. Haiwezekani. So nilikuwa tunataka kuona kama lakini alinipendeza sana maana tulipatana kwa kanisa. Alikuwa naimba praise and worship. Na mimi nilikuwa naendaga kutembelea kazini yangu fulani ambaye ni rafiki yake sana mpaka leo. So wakati tukienda kutembea nikaona huyo mrembo, nikamuona kwa ako chonjo. So mimi nikawa nauliza kazini yangu, mrembo ako na mtu? Ananiambia mimi vile naangalia naona ni kama hana mtu. Akaniambia nikamwambia nikaanza kumuuliza maswali yakikasirika, anakuanga aje, ndio nijue vile nita approach yeye. Kweli. Alafu kumbe pia kule kwingine pia anaulizwa the same na mrembo. Kwa hivyo pia naye mrembo alikupenda huo wakati. Nilimtaki kuambiana. Bana alikuwa anacheza chini. Can't play hard to get. Haya, watoto nao sasa hivi wanaendeleaje? Watoto wako poa. Tuko na watoto wawili, msichana na kijana. Now the girl is 8 years. Nalipa school fees my friend. Nisikuone tu hivyo. Watoto ni wawili. Umetusifia bibi yako sana. Ni nini unaweza sema hiyo kitu ni unique sana na with your wife? Kumficha. Hapana, yani ni kitu gani unaweza sema unique? Unique kabisa na bibi yako. Kitu yenye ni unique na yeye ni kwamba she's my wife. Hiyo ni kitu moja ambayo ni sure. Unique sana. Sababu kwanza alinikubali vile nilivyo na akanipenda. And again ni nyingi sana. Ni nyingi sana. But most of all ni kwamba alinizalia. Mimi sijaizaliwa na mtu mwingine, so she's unique. Alizalia watoto. Sijaizaliwa mtoto na mtu mwingine. She's unique maana alikuzalia watoto. Hajaizaliwa na mtu mwingine. Wow. Sijaizaliwa mtoto na mtu mwingine. That's so sweet. Wakati turudi kwa kimuziki kidogo ndio turudi kwingine. There was a time ulienda silent sana. Unaona, kumbuka after umetoa hits ukaenda silent kwa kimuziki. Then wakati ulikuwa unarudi ukarudi after sasa Bahati alitangaza kwanza he had signed you pale kwa EMB. Kidogo sijui nini ilikuwa endelea, sijui nini unaweza tuambia mbona ulikuwa umepotea labda ndo ufanye kiki ndo ukirudi ama after amekununulia gari akasema kwamba nitasema kwamba kupotea kwa msanii ni kawaida. Ni kawaida tu sababu unajua pia hii muziki yetu ni biashara. Na kila mtu katika biashara ako na high na low moments. Sure. Na hii biashara yetu ikuangi rahisi. Kwa sababu utakubaliana na mimi ya kwamba production sio kazi rahisi.
Unajua watu wanaonanga tu muziki imetoka. Kweli. But there is a lot, it entails a lot. Sure. Kwa sababu kufanya audio, kufanya video, na hizo ni vitu ambazo kikawaida watu huwa hawajui, lakini inakuanga very costly. So wakati mwingine utajipata umefika mahali hautoi muziki, na hata kama unatoa muziki labda watu hawaipati sana vile inafaa. Unaona? So inabidi unaingia mitini kwanza kidogo uweze kutafakari na ujue vile utarudi. Kweli. So nikiwa huko ndio sasa, nikiwa chini ya mti nimetulia mahali, ndio Bahati akanipigia, kwa sababu Bahati tumekuwa marafiki. Yeah, sure. Akaniambia na siku hizi hauimbi bana, kwani tunaenda aje? So tukakutana, tukapiga story, ndio tukarudi na story yangu. Haya, ambao ulitoa kolabo yako na Bahati wa Bado That's one of my favorite songs. Thank you. Na alafu kuna mahali ulitaja kwa hiyo kwa hizo two lines zako kasema unatamani uone utazame sura ya bibi yako. And because miracles do happen Deno. Hii ilikuwa usanii. Siwezi tamani kuona mahali. Aki hapana Deno, acha kusema hivyo, hiyo iko usanii. Miracles ilikuwa usanii. Mimi siwezi tamani kuona bana. Naona sasa ya nini? Mimi sasa hivi miaka imefika. Siwezi taka kuona. Kwa sababu si nitakuwa na maisha ngumu sana by the way nikianza kuanza sasa muanze kuniambia hii inaitangwa muti. Ati sasa hii inaitangwa basi. Hapana. Tunafika mahali mnanidanganya ati Probox ni basi. Hiyo kazi siwezi bana. Imefika mahali ni naambianga watu ya kwamba Mungu akakuja saa hizi anipatie options mbili. Aniambie Deno, option moja nataka kukupatia nini, kurudishe macho uone. Na ya pili nataka nikupatie pesa, ukuwe na pesa mingi. Unataka gani? Anambia Mungu letaka kitu. Mungu letaka kitu. Deno. Si ukishaona utatafuta pesa ingine zaidi. Hapana. Hiyo ni like uko serious kabisa Deno, wewe huwezi tamani kuona tena. Hapana. Hapana, niko chonjo. Hii ni maajabu jamani. Nikiona hata mtakuwa mnanisikiza by nikiona sasa mtasema niende mjengo, niache muziki. Haya, like 5 years ago tuliona kwamba Bahati amefunga EMB na pia ukaacha kukua msanii wa huko. Was it that contract ndo iliisha ama ni nini ilifanyika? Umesema vizuri, alifunga. Kwa hiyo sio contract iliisha, ni kufunga alifunga. Na alifunga kwa sababu I think hiyo time COVID ndio iliingia. Na COVID ili change kila kitu kwa industry. So nafikiria kwamba pia alikuwa pia anafanya transition zake kutoka mahali fulani ende mahali fulani. So hakuna vile tungeweza kukua hapo. Haya, since then tumesema it has been real. Has been real. Haya, since then haujakuwa active sana kwa mtandao. Si kwa mtandao kwa kimuziki tuna release hits kila wakati kama kitambo. Is it that ni management sasa hivi hauna ya kufanya release ngoma kila wakati ama management sidhani ndio ati shida. Na unajua pia nitasema kwamba vitu zimebadilika siku hizi. Ukweli ni kwamba nimekuwa nikitoa muziki. Yes, umekuwa ukitoa. Ukweli ni kwamba nimekuwa nikitoa. Lakini nafikiria kitu kimoja ambacho watu hawajui. Bado wananitafuta mahali nilianza. Mimi wananitafutaga huko kwa kina Dadio. Huwezi kunipata huko. Huko nitafuta kwa kina Bahati. Huwezi nipata huko. Kitu cha kwanza watu wanafaa kujua ni kwamba mimi ni brand by myself. Niko na channel zangu, niko na kila kitu yangu. So ingia pale and you testify ya kwamba yenyewe huyu jamaa amekuwa akitoa muziki, amekuwa akijaribu. Kama vile nimesema ni ya kwamba labda hazijakuwa zikisikika sana. Na pia naweza sema ya kwamba pia vile nilitangulia kusema si rahisi kwa sababu pia muziki si kitu naweza toa saa yote sababu ni investment. Na naweza sema ya kwamba it's costly kurecord audio na kurecord video. Na mimi pia niko na majukumu ya familia hapa kule.
Haya, so Adeno amesema kwamba yeye ni a brand and tunaweza testify hiyo. Ni ukweli kabisa. Mtazamaji wangu wa Katumbi 254 anakutazama na angependa kufika pale kwa YouTube channel yako. Hajawahi fika ama labda atatazama na ajui. Afike pale asubscribe tuache support. Wewe unaweza wapatia channel. Channel yangu ni Deno Music. DENOMUSIC. Deno Music. Ukienda hapo subscribe na ufinye kikengele na mambo itakuwa sawa. Aya, maybe ni challenge. Pia huko kwingine kote pia ni Deno Music. Hadi TikTok, Instagram, TikTok. TikTok nitakupata hapo kitapta. Deno Music, yes. Niko huko napiga challenge mbaya sana. Fikeni watu wangu jamani, Deno Music pale YouTube we subscribe and you finya that notification bell. Fika kwa kila page, Instagram let's follow Deno Music TikTok twende tumfollow na pia Facebook twendeni tumfollow please, na mambo itakuwa nzuri tena sana. Si ni kweli Deno? Haya, kabla hatujamalizia ni challenges gani unapitianga kwa hii industry ya muziki? Maybe musically ama pia in your situation. Ndaweza sema ya kwamba challenges ni nyingi. Na kati ya challenges ni moja ni kwamba vile tu nimesema music is very expensive. So saa zingine utakuta hautoi muziki vile inafaa sababu pesa pia saa zingine inakuwa changamoto. Na pia watu kuweza kukupatia events. Unajua you can only, mimi ni mtu naishi na muziki. So hiyo ndio career, si ati nafanya muziki leo kesho naenda mjengo. So mimi naweza taka at least watu waweze kutupatia kazi hapa kule, bookings zikuwe nyingi. Kweli. Hiyo ni challenge moja sababu unajua sasa naangalia mimi ni mtu nalipa school fees. Sasa mkinipatia kazi naweza furahi. Na pia naweza furahi sana. Challenge nyingine ni kwamba bado tunaendeleanga kufanya sensitization ya watu wanaoishi na ulemavu. Sababu bado tuna preach inclusion in the society. Tunasema ya kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu wapendwe na waheshimiwe. Kweli. Yes, na waincludiwe kwa meza za mazungumzo. So hiyo ni challenge nyingine ambayo mimi kama mlemavu ninang'ang'ana nayo kila siku. Mtu anakutazama na kuna support yote angependa kukupea. Ni support gani sana ungependa fans ama mtu yote tu anatazama Katumbi 254? Mimi mahali nimefika naweza sema ya kwamba mimi ni mtu nitaisemaje? Wacha niweke hivi naweza furahi sana nikipata mtu ambaye anaweza sema Deno, mimi nataka kusupport huduma yako in this in this way or the other way, in this sense. Kuna mtu anaweza kaa hapo labda anabarikiwa na muziki yangu aseme mimi nitakuwa nalipia huyu jamaa audio, nitakuwa namfanyia videos ama ningependa kusupport organization ya huyu jamaa kwa sababu niko na organization ambayo ina support watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Na we do a lot of giving back to the society. So tukapata watu pia wanaweza simama na sisi katika hiyo hali, tunaweza furahi sana. Asante sana Deno. Vile mmesikia, Deno is a brand and is a brand that lazima tumsupport. Deno anaweza kuja kwa event yako a perform, Deno anaweza tokezea anywhere. So in case unaweza taka kumuita kwa event yako, akuje hapo apige muziki. In case unaweza taka for special appearance, in case unaweza taka kusupport muziki wake maybe kwa audio, kwa video, Deno mimi ningependa upatie watu wangu namba wakitaka kukupigia simu. Wengine kwa sasa hivi wanataka kucheza na M-Pesa, unaweza wapatia namba pale waende wa kusupport. Okay. Namba ni 0725 501 151 ama 0725 501151. Haya, sawa. Namba ndio hiyo nimewaekea hapo hivyo. Namba ndio hiyo inacheza hapo hivyo Let's go and support Deno na tumuitie gigs mingi tena sana. Deno, kabla tujamalizia, hebu zungumza na mashabiki wako. Nasema asante sana kwa kunisupport miaka hii yote. Miaka nyingi, nimekuwa sasa kwa game miaka kama 17. Na nimeona a very big support kwa mafans. Nashukuru sana.
na hata kwa nyinyi ambao mnakujanga tupige story kama wewe sasa na Open Up with Katumbi. Na naomba pia watu wa subscribe kwa channel yako. Kwa sababu najua wakisubscribe wananiona hapo. Na kipindi inaendelea kwenda mbali. Kweli. Kwa hivyo wa subscribe pia. Asanteni sana. Na tunawaandalia vitu moto sana. Vitu moto wangoje tu, si ndio? Asante sana kwa kunikaribisha kwako. Asante sana. Nitazidi kukuja hata kama sitakuja juu ya kipindi. Nitazidi kutembea, si ndio? Haya, thank you so much. Asante sana. Thanks for having me. Haya, thanks for welcoming me too. Haya, thank you guys for Ndio mkono. Ndio mkono. Haya, asante sana Deno. Haya, thank you so much for watching this video until this far. In case you have not subscribed, na kuomba tafadhali you subscribe. Na hapo kwa comment section you suggest ni guest mgani mngependa niwaletee in the next episode. So goodbye and make sure that you subscribe and you hit that notification bell.